Kumeumana tena ambapo pia William Samuel Ruto aongopi kamwe. Huyo mwanaume aongopi pia amepea azimio agenda ya kunena kutokana na kuondolea aliye former president Uhuru Muigai Kenyatta na kumpea kibarua venye alimfanya akasema I for I, it is a fair game, ambapo wakati huu William Samuel Ruto amesha ondolea Uhuru Muigai Kenyatta bodyguard zake. Sasa siasa ka poa, siasa zimewaka moto. Siasa sasa